Mradi huu ni mradi wa Chalinze awamu ya tatu. Huu mradi ulipata pesa kutoka ufadhili wa Exim Bank ya India, na kimsingi ulipaswa huo umekamilika 2017. Sababu ya mchangamoto za mkandarasi aliyekuwepo tukamfukuza. Kwa mwaka 2019 tukapata mkandarasi, tukaanza mchakato kwa mkandarasi mwingine, na bahati nzuri bwana akapatikana mwaka 2020. Sasa kazi ni kubwa, ni mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 100 ambayo ni sana dola za Kimarekani bilioni 45. Ni mradi mkubwa kwa sababu ni mradi wa mfano. Mradi wa kwanza ambao unahudumia vijiji kama 67, na vyote vinaunganishwa na mtandao wa maji kutoka mto Wami. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na umehusisha bomba kilomita 1024 za usambazaji. Pia umehusisha bomba kilomita 24 za kusafirisha maji. Umehusisha matanki 18 na pia umehusisha vioski 300. Kwa kimsingi tunamtaka isizidi mwezi Machi. Na ikifika mwezi Juni, basi hata ile muda wa angalizi huo umekamilika. Ili sasa mradi wananchi wapate sasa huduma, kwa sababu kimsingi unahudumia watu wengi. Mradi ukamilika utasaidia sana DAWASA sasa kupeleka maji maeneo ya Manga, mkoa wa Tanga. Kwa hiyo korido nzima kuanzia mto Wami mpaka Manga watakuwa wamepata maji. Lakini baada ya mto Wami kuja Msata watapata maji, na Msata kwenda Bagamoyo hapa katikati hapa watapata maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia Manga mkoa wa Tanga mpaka Wami yenyewe Msata mpaka Rugoba na kurudi Bagamoyo utakuwa tumekamilisha socket. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunakusudia walau ifike mwezi wa 12 mwakani tuwe asilimia 98 au 99 ya usambazaji, maana yake ni hiyo. Kazi ambayo itakuwa imesalia mwisho ni Dar es Salaam ya Kusini, kuanzia airport mpaka Kitunda, Mwanagati, Madale, mpaka kule nani kule sisi washiriki wa mpira kule kwa Azam kule. Kwa hiyo na kazi iko kwenye mchakato wa manunuzi, lakini tunatarajia haitazidi mwezi Machi atakuwa ameshapatikana mkandarasi na atakuwa amekwisha kuanza. Na kazi ya mwisho ni huduma za maji nje ya mtandao rasmi off grid, ambao tayari umeshapata mkandarasi na yuko site. Kwa hiyo kimsingi nadhani by December tutakuwa tuko mbali sana, kwa sababu kazi nyingi zinazo kunyatwa za kukamilishwa, sio kama zinaanza kukamilishwa. Kiwango cha upatikanaji wa huduma.